na Beki Mwiruri kwa ajili ya makala ya kio cha hoja. Tuangazie taarifa moja hapa. Wakazi kutoka mtaa wa Fafa Jericho sasa wanaitaka serikali ya kaunti ya Nairobi kufutilia mbali mpango wake ujenzi wa nyumba mpya katika eneo hilo, wakidai kwamba nyumba zilizoko sasa ni bora na hakuna haja ya kuzibomoa. Mbali na haya, wanadai kwamba mkataba wa serikali ya Israel na Kenya wa kujengea nyumba hizo umekiukwa. Kama anavyotuarifu mwanahabari wetu Ode Francis, nyumba hizo zinafaa kukabidhiwa wakazi wa Fafa Jericho baada ya muda wa miaka 22 ambayo imekamilika. Kulishuhudiwa hali ya tiati katika mkutano baina ya wakazi wa Fafa Jericho na maafisa wa serikali ya kaunti ya Nairobi baada ya swala la kujaribu kuwashawishi wakazi eneo hili kukubali mpango wa ujenzi wa nyumba mpya na serikali ya kaunti ya Nairobi. Wanadai kuwa kihistoria ujenzi wa mtaa wa Fafa Jericho katika miaka ya 60 ulitokana na makubaliano ya kimkataba na serikali ya Israel, na kuwa as a trustee on behalf of the occupants for a period of 22 years. Na wakaendelea kusema, after 22 years, the occupants or the residents shall be allowed to acquire those houses. Ila serikali ya county imekanusha kuwepo mpango wa kubomoa nyumba zao. Sisi hakuna hiyo kikwanza wanasema kuhusu kubomoa. Saiko kwetu kabisa. We had already and we have discussed with the readers that we will start with the open grounds so that thereafter wao wahamishwe kutoka pahali wanakaa waende kwa those ile nyumba zitajengwa za kwanza, and then from there wengine sasa ziende zikikuwa festival. Japo kesi imewasilishwa kotini na inatarajiwa kutajwa tarehe 4 Julai mwaka 2023, wakazi wanahofu kuwa kuna njama ya mabwenyenye kunyakua sehemu hii kwa kigezo cha mradi wa ujenzi wa nyumba mpya almaarufu urban planning project. Kusema eti aliona hiyo agreement akasema, lakini sasa imepotea. Chika maneno sana. Ati imepotea, itabidi tukiingia kwa serikali tukuje kuanza upya. Tunajua agreement iko, hatutaki kuanza upya. Tuko hapo chama na amesema shamba ni letu, tunataka title 22. Seneta wa kaunti ya Nairobi Edwin Sifuna amewahakikishia kuwa atahakikisha mkataba huo wa Israeli na Kenya umepatikana na ukweli wa makubaliano kuwasilishwa mbele ya wakazi wa Fafa Jericho. Bunge la Senate linaweza kutoa amri, kwa sababu badala ya nyinyi kufukuzana hapa na Waisraeli, sijui mnaenda archive, sijui mnaenda wapi, bunge la Senate likisema governor sakaja leta hiyo document, ataleta. Baadhi ya maeneo yanayotarajiwa kubomolewa kwa mradi huu wa ujenzi wa nyumba mpya ni pamoja na Shauri Moyo, ni Upumwani, Kaloleni na baadhi ya maeneo ya Makongeni, Bondeni, Gorofani, Ziwani, Starehe, Bahati, Makadara, Maringo, Jerusalem, Lumumba, Jericho, Uhuru, Kariokoo, Mbotela na baadhi ya maeneo ya Makongeni. Ode Francis, KTN News, Nairobi. Na jamii